Mtapata hamtapata. Siku 100 za kwanza serikali imekuja hapa vile Uhuru alikuja Mombasa na Taveta, nyinyi mpoe title zenu muweze kuishi, kujenga na kuzikana hapa. Hatutaki kufanya siasa na maisha ya Wakenya. Ati watu wengine wanapewa title deed na nyinyi ni Wakenya. Nyinyi ni Wakenya, si Wakenya. Kwa hivyo lazima mupewe rights kama Wakenya wengine, tuhakikishe kila mtu ako na title deed yake. Na sisi round hii tumesema hatupeleki sura bunge, tunapeleka jembe la kazi. Tunapeleka jembe la kazi ili baba kia ikifika isikie kina mama wote, wasichana wote, watoto wote na wazee wote. Ili rasilimali zikija zigawanywe kwa usawa. Na hano hoto kutiria mohoro maituna ajira guhima idhali ni mohoro maginona siha dadha idhato shia Rūciinī. Mudogo to Lion J Mutogara ajira good morning. Na nika kuira good morning. Geshiru wara inyo na ene ajira tuya mamuno hali ya banana. Mudogo to Eliza Shirora ajira good morning. Mudogo yaka ajira good morning. Ni mudogo to Samuel Maina Muash. Charity Jerry wekuli ya magu ya gaidhika muno. Joe Modi ya gaidhika muno. Mudogo to Kamuku Uji Senior. Gaidhika muno. Na mudogo to Dr. Kimani. Dr. Kimani gaidhika muno. Mugai wakiro kwe murera. Tita Jekins wako mwagi na mudogo to Alex Togawata Nelop. Alex Gathi Togawata Nelop. Gaidhika muno nda kuona. Jega wako edeka gaidhika muno na nda kuona. Na Shiroma tha gaitheka muno ikuri ya Karati na Mathira constituency. Mary Kareru gaitheka muno ni dakuona. Martin Karugo waka gwa the Teresa kama uona ni daona haria uri Gwiji wa Likot gaitheka muno urajira ikuri ya kundu gitago githurai ya 45. Haya mudogo to mwari wa mwagi na Peter Mukiri gaitheka muno. Peter Mukiri urajira weka bro Nyamuthanga. Nyamuthanga ni kwa refari mwenyewe. Haya mudogo kajira etago wagari wa wainaina gaitheka muno na June Wajiko. Wahome badilisha Julius gaitheka muno raiga wara huriro incoming governor. Haya kamutraini na mudogo ito kialie badilisha mudogo ito wahome badilisha Julius. Haya mudogo ito kezi kamero gaitheka muno weki mede. Mudogo ito Ken Mahogo nida kuyona urajira last man standing na gona bishare otumite hau. Mudogo ito Yunis wa going recho kira to gaitheka muno. Helen Nyakiada wajigona wekulia monyo urajira wibita boine gedhima monyo represented na wana mutu miyore ya guida kabitago njina wawa geshire duke muga idhia muno hau hake muonyo. Haya mudogo etuo Milka Muthi Gati nidaa kuona na Naftali Kalimi one pasta arajira nidaa gaidhio ni hisani ugetuo Devi salimika sana. Haya Emma agiona gaidhika muno na mudogo etuo Masikamo Kimodo onawe nidaa kuona. Nidaa kutia aduweli hali ajire ni ya kawari na guajiri na mudogo etuo Mwalimu Weston. Mudogo etuo Mwalimu Masharia Reverend Weihenya wake ga deliverance urajirago gaidhirie adu akuli ya kia mwagi na niogirire muno mudogo etuo Reverend Weihenya. Susan wa favorite magazine gaidhika muno ni daku noraiga it is your birthday. Suzi wa favorite magazine toka kwira happy birthday. Haya mudogo to Zidane wa Naikuru gaitheka muno minus Zidane wa Naikuru na ugeithanirie na ugeithie family yaku yothe mudogo to Zidane wa kuria Naikuru county. Haya mudogo to Joroge Reverend wagu adaru wa the people's church kuria kagio gaitheka muno ni daku na mudogo to Dinas Marangi onaye muno cio wakirinyaga salimika sana sana. Jane Kiruthi Rajira shigana ni shigana kana enough is enough. Rishigo shenigi kwa jia kuyona ajira inge sia kiuteti wanawata kukona kugete enough is enough political party. Deke negere kama ukanya negeza nake adho deke admaiga nona wakamwira shokete kuthi yege gadeti ina. Haya good. Sito kwa jina haki mwale waga dhiru wani atuke dhia Rūciinī. Yeah. Na agatha idhana na igoro akera muadhani uradhimage kama unajoroge. Niguwa. Amumure adua fata. Na kwa hali mudhuliwe Gethofokoni Ward GN Gatodo North etago wagafesha ni ya mutu maga gaidhimono na neto wagaidhika tomu kira gaidhisho wagafesha ulikuulia GN nekuo Gatodo North na mwishimi wa wajiku wakife agaidhikire home. Unene wa Yesu oroka oroka hedishi yade oroka agro inishito tumukumi Yesu Kristo tumukumi hedishi yade. Kuhu ni kudogo ito Marira Kigumo, gaidhicho shia tumuwa na ajire yao ni mudogo ito Mr. Jagon. No, giga unenewa Yesu uroka kwenye mudo mugatore kire, iga goroka na ajire ya Maria. Niwe go guo. Ya. Amani ya bwana iwe nawe? Iwe pia nawe. Thank you. MCA Kamote wa Shiyama, ni wakulia Muranga, niya tugaidhia Rūciinī. Mudogo ito? Kamote wa Shiyama.
agandamuona ni MCA twana murehe yes nigo ndatagoligo ndamuona riko ni mutongoria muthure kuri account ya Muranga yes. Na ni atugethia rucini ni wagithika ngethicio ndagithika kamote wa cia mamweshimiwa ni twagithio ni irongo wakoge ari cause of mothere icio ni wacia mukira ndacia mukira thengio muno mundu gwitu irongo wakoge hechu go shirega thiti ni ya business daily karatathi gathutha igeda totige mwirore ali nacio nigatha tumuramure enwe mwetu njoku yare kare tugiye na gikaro na daktari Moses Mwangi he muthomi umwe wa Yahudi uroiga atirire if I am not for myself who will be for me ikodi kwerera no kodwerera but if I am only for myself what am I no I call to dewa kwerera tuli deo. And if not now, when? Nadaga kwero ile hidarele ile garo ile niri. Thank you. Etago Hillel the Elder, a Jewish religious leader, sage and scholar. Nikioni na nimuthomi. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime.